Ni kwenye maadhimisho ya siku ya albino duniani, hafla iliyoandaliwa katika kaunti ya Uasin Gishu. Mama wa Taifa Bi Rachel Ruto akiongoza maadhimisho hayo, huku akitaja Zeruzeru kuwa na uwezo maalum wa kutupilia mbali tofauti na ubaguzi wa rangi. I firmly believe it is our shared responsibility to cultivate a society where everyone can thrive, where differences are not just accepted but celebrated. Ameshukuru wadau ikiwemo hospitali kwa kusambaza dawa hitajika bila malipo kwa walemavu wa ngozi kwa zaidi ya watu 3,800 kupitia kujiandikisha kwenye mfumo wa walemavu nchini. I applaud the National Council for Persons with Disabilities and the Kenya Medical Supplies Authority for distributing sunscreen free of charge to over 3,800 registered Kenyans through health facilities. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura akitumia fursa hiyo kupigia upatu bima ya afya ya SHA kuwatibu walemavu wa ngozi, huku akimsifia Rais William Ruto kwa mpango huo. I really want to say that the President, His Excellency President William Ruto, has been very supportive in the cause of disability and also in albinism. We can see, like SHA now, we created a small fund within the fund to take care of skin cancer treatment. But I'm very happy now because Taifa Care, ama ukipenda SHA, sasa inalipia skin cancer treatment ya watu wenye albinism. Aidha, mwenyekiti wa walemavu nchini Chesang akiitaka serikali kuzidi kuwasaidia katika kuwapa mikopo ili wazidi kujikimu wenyewe. Albinism Day ni muhimu sana. Tunajua kwamba tuko na aina nyingi ya disability. Mimi kama mama ya hao wote napenda kuomba pia community muweze kuwasaidia kwa njia yoyote, kwa njia ile. Katika council tuko na mambo kadhaa nyingi ambayo tunafanya kusaidia hawa. Hata mambo ya education pia tunapatia grants, hizi devices. So in that case our resources need to be increased. Hiyo ndio tunaomba pia, it's a request. Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu B akitaka usawa kwa watu wanaoishi na ulemavu wa ngozi, huku kamishna wa kaunti hiyo Dr. Nyale akitaka kila mmoja kujitolea ili kuwatunza walemavu wa ngozi. We thank the ministry through the National Council for Persons with Disabilities for choosing our county, Kenya's 5th city, as the host of this year's national event. This honor reaffirms our shared commitment to inclusivity, dignity, and equality for all. In collaboration with other stakeholders, Her Excellency, we commit to promote a barrier-free society to all persons living with disabilities, and particularly albinism. We thus promise to provide enhanced and unfettered access to all government services, not only to the albinism fraternity, but to all persons with disabilities.